Naitwa Mheshimiwa Elijah Kasheusheu Ozil, na sisi kama watu wa UDA tuko na furaha sana kwa hii kaunti ya West Pokot. Na ukiangalia vile siasa ilienda, hapa ni ngome ya UDA. Angalia sasa, kwa neema ya Mwenyezi Mungu na kwa kura ambayo wananchi walipiga, chama cha UDA ndio iko na majority ya MCAs. Kati ya MCAs 20 tulipata 9, na vile vile wale walikuwa upinzani wetu, chama ya KUP wale ilikuwa naongozwa na Lonyangapuo, walipata MCAs 5 followed by KANU ambayo imekuwa kwa mwaka mingi imekuwa hapa, imekuwa stronghold yao, walipata MCAs 4 na Jubilee, chama ambaye sasa ilibaki shell baada ya watu wa sisi kuunda chama ya UDA, walibahatika tu kwa kutoka hapa bure wakapata MC mmoja. Na sasa historia mara ya pili imefanyika. 2017 election kulikuwa na mtu mmoja, na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, kulikuwa na MCA anaitwa Lokato James ambaye alikuwa chaguliwa kwa chama ya kutoka Lela kwa chama, kwa tikiti ya independent. Vile vile mwaka huu baada ya uchaguzi huu, hiyo ward bado imetoa MCA kutoka independent. So mpaka hapo unaangalia kwamba tuko na MCAs 20, wawili, mmoja Jubilee, mmoja KANU, mmoja independent, na hawa wa 4 wa KANU, na vile vile wa 5 wa KUP, na sisi UDA ambao ni majority tuko na MCAs wa 9. Sasa hata ukiangalia katika ile iliweza kuchaguliwa, ukiangalia mara ya mwisho mwanamke kuchaguliwa katika hii kiti ya MCA hapa West Pokot ilikuwa mwaka wa 2013. Lakini leo hii kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kuna mama alichaguliwa kupitia chama ya KUP kutoka Sigor pale Sekir constituency ward, na vile vile Kapenguri COI ward ambaye waliweza kumchagua mama Esther Serem. So unaangalia, ukiangalia rate ya mwaka ya ule Jen Mengichi bado ni kijana ambaye lakini ni mwanamke, na huyu ambaye pia ni mama mkomavu pia ni mwanamke. Wazee pia walipata yao kwa sababu ya senator, governor ni yao, na pia kuna ma MCAs. Nikijaribu kuangalia, asilimia kubwa pia ya vijana walipata nafasi, kama yule alichaguliwa kwa chama ya Jubilee ni kijana. Kuna yule pia alichaguliwa kwa chama ya UDA, tuko na karibu vijana wawili kati ya hao wa 9, na vile vile kuna mmoja aliweza kuchaguliwa pia kwa chama ya KUP ambayo bado ni kijana. So naweza kati ya hizi viti 20 naangalia vijana ni kati ya 100 tuliweza kupata karibu asilimia 30 na net members. Asilimia kubwa wanachama wa UDA watapata namba kubwa. Alafu vile vile ukiangalia mambo ya wabunge, tukiangalia zile viti za county, kiti kubwa ambayo tuliweza kuhifadhi kutoka kwa governor Lonyangapuo, tuliweza kuchukua yu governor ambaye inabeba iliyochukuliwa na Kachapin ambaye ni UDA, na vile vile kiti cha senate ikaweza kuchukuliwa na Julius Murgor ambaye ni sasa ndo senator wetu wa UDA. Tukienda kiti ambayo tulikipoteza ni ya cha women rep ambayo ilienda kwa chama ya KUP, lakini ukiangalia Kapenguria constituency, Mheshimiwa Moroto ambaye ni mwanachama wa UDA aliweza kuebuka mshindi. Na pado pande ya Sigor, Mheshimiwa Lochakapong pia kupitia tikiti ya UDA aliweza kuhifadhi kiti chake. Ukiangalia kati ya ile viti, kati ya, kwa sababu hapa tuko na constituency 4 na tuko na viti karibu 2 ya governor, senator na vile vile women rep. So kati ya hizi viti yote tuko na uhakika kwamba sisi tutakuwa majority. Ile uchaguzi ilisongeshwa na itafanywa wiki ujao tarehe 23, na siku zimekaribia. Kiti ya kwanza ambayo tutachukua mapema ni hii ya Pokot South ambayo Mheshimiwa Kusinga kunayo. Hiyo itachukuliwa na mwanachama wetu wa UDA ambaye anaitwa Kaleke. Na Pokot South ni ngome ya UDA. Na si Pokot South peke yake, kaangalia vile imekaa, West Pokot County ni yellow. Vile vile pale Kacheliba, mahali Mheshimiwa Maklo Mnokola anatoka, mpinzani wetu wa karibu ni mtu wa KUP ambaye alikuwa former deputy governor. Lakini hata hicho bado tutakihifadhi. Kwa sababu ukiangalia hivi sasa
tulipata mahali tunangalia population ya kura katika hiyo constituency. Mahali the incumbent MP Mheshimiwa Lomnokola anatoka ndio iko na kura nyingi, na tulipata MCA wa UDA followed by Kasei ambaye pia iko na kura nyingi, alafu kuna mtu mmoja wa Jubilee na vile vile huyu wa KANU. Wakupu walipata wawili, na ukiangalia mpaka sasa, kwa sababu jana tumekuwa na sherehe, wale MCS wa KANU, wale MCS wa Jubilee na wale wa Independent wote wamekuja kufanya kazi na sisi watu wa UDA kabla hata bado hatujakaa chini kuzungumza na kupanga serikali. So katika hii safari ya hiyo uchaguzi, wao tumezungumza na wao na wamekubali kutuunga mkono ili kwamba tuweze kudeliver hiyo kiti ya Pokot North na vile vile Pokot South. Kwa mapenzi ya Mungu, hapa tutakuwa na wabunge wote wa UDA na vile vile senator tumechukua. Ile imetuponyoka tu ni kiti ya women rep. So nafikiri hapa mambo itakuwa sawa sawa.